raha kwamba kuna mradi utafanyika katika ndani ya gatuzi lao, lakini hawawezi kupeana ardhi ya gatuzi pasipo na idhini ya mabunge gatuzi. Na pia kama kutakuwa na matatizo, ni vyema wahusisha hata bunge la seneti pia wajue nini kinachoendelea, kwa sababu bunge la seneti linahusika na masuala ya magatuzi. Hawajali kama mtu wako na title, hawajali kama hapo kunaishi binadamu, hawajali hapo kunaishi nani. Wao wanachukua amri kwenye mikono yao, wanavunja nyumba, wanafurusha watu. Hakuna ardhi ambayo ni mali ya serikali kuu, labda zile estate za zamani ambazo labda zilikuwa ni nyumba za serikali kuu, lakini baada ya katiba kuundwa mwaka 2010 zote zilikuja katika mikono ya county. Hatukatai kama kulikuwa kuna mjadala fulani kuonesha wananchi kwamba kitu fulani sisi tutafanya baadaye tutapata faida, ingekuwa ni sawa, lakini hakuna public participation yoyote mpaka sasa.